hapa ndipo kuna hela. 10%. Utakuwa unalipa 10% kizazi cha tatu. Here unahitaji wewe personal investment yako ya $1,000. Hata unahitaji wewe uwe na direct personal investment yako ya 10,000. Ambayo kwa mwezi utaweza mpaka sawa mpaka $170. Yaani 150 mpaka 170 hivi. Every monthly, sawa? Yaani wewe ni kwa bank tunakadiria lakini nilipo na range hapo. Sawa? Nika withdraw labda senka withdraw 500 kabaki 250. Je, ile bot inaweza kuendelea kufanya kazi au mpaka ni deposit tena kiasi kingine? Ukitrade utakapotoa katika source bot. Ukitoa chini ya minimum ile 500 ikashuka maana source bot hayawezi kuperform. Please trade.